Sisi ndio tuliungana 2013. Tukaunda serikali. Tukakataa ukabila. Tukakataa chuki. Tukakataa kugawanywa. Tukaunda serikali 2013 na 2017. Karibu watu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi. Yaani kweli hata kama tumekosa plan. Yaani kwa sisi watu milioni 10 ambao tuliunda serikali 2013 2017. Yaani imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka yule mtu ya kitendawili aende atafutwe akuja aongoze sisi. Tafadhali. Please. Tafadhali. Sio ni madharau makubwa sana bwana. Yaani nataka mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kiganjo. Yaani hiyo mzee ya kitendawili ni mtu amekuja Kenya juzi? Sisi tunamjua. Sisi tunamjua ule mzee wa kitendawili. Sini ule wa fujo mingi. Sini ule wa mawe. Sini ule wa kungoa reli. Sini ule wa kujiapisha. Sini ule anakataa matokeo ya uchaguzi. Sini ule wa Tibi Mtialala Naria. Please. Ama namna gani jameni? Huyo mtu kweli anaweza kupanga chochote mambo ya maendeleo kwenda mbele? Hapana. Hapana. Hata rafiki yangu Uhuru nitamwambia hapana. No. Wajana mtu akitenda wili. Tumekubaliana jameni? Watu wa Kiganjo tumekubaliana? Hebu nione kwa mikono wala wanasema tumekubaliana.